Naitwa Profesa Harun Nyagori, ni daktari bingwa mbobevu magonjwa ya moyo na mishipa ya damu. Marcus ni mgonjwa lakini pia ni mjomba wangu na ni mmoja wa ndugu wa familia. Marcus tulipigiwa simu siku ya Jumapili usiku akiwa anasafirishwa kuja taasisi ya moja kaa Kwete kwa ajili ya matibabu zaidi. Na alivyokuja alikuja kwa usafiri wa ndege na tulimpokea usiku wa 4:00 tukaja tukamleta hapa hospitali ya taifa ya Jakaya Kikwete na madaktari walimpokea wakafanya kazi kubwa ya kuokoa maisha yake. Kwanza ilikuwa kufanya vipimo vyote ambavyo vinaonekana vipimo vya msingi. Kwa hiyo vipimo vilifanyika usiku ule ule na kesho yake Marcus alipewa taarifa kwamba atahitajika kufanyiwa operation kubwa ya moyo ambayo inahusisha kubadilisha mshipa mkubwa ambao unaitwa aorta ambao mara nyingi ndio unahusika na kupeleka damu sehemu mbalimbali za mwili. Uchunguzi uliofanyika tujui sababu gani ambayo imepelekea Marcus kupata hiyo tatizo. Na mara nyingi tatizo hili linapata watu ambao wanakuwa na umri umeenda kuanzia miaka 55 kuendelea. Inapata watu ambao wanakuwa na maradhi ya pressure kwa maana shinikizo la moyo, watu wanaovuta sigara au watu wanaokuwa na aina fulani ya syndromes au aina fulani ya magonjwa. Lakini Marcus yote hayo hakuwa nayo. Kwa hiyo siku ya juzi Marcus aliandaliwa kama taratibu zinavyoelezwa na wataalamu walimwambia kwamba hawezi akapona au akaishi asipofanyiwa operation. Tunaelewa ndugu walifanya jitihada zote za kutaka mgonjwa asafirishwe kwenda nje ya nchi, lakini kwa hali alikuwa nayo ya dharura isingeweza kupata nafasi ya kusafiri kwenda nje ya nchi. Hata angekuwa na uwezo gani, uwezo wa kupanda ndege usingemruhusu. Mara nyingi huwa sababu kubwa ni bleeding, kwa maana kupoteza damu nyingi. Na kweli Marcus alifanyiwa operation hiyo kuanzia asubuhi 2:00 mpaka takriban 5:00 usiku. Saa 7:00 alitoka salama na operation ilifanyika vizuri sana na madaktari wabobezi walifanikiwa kufanya operation kwa umakini na Marcus alirudishwa kwenye kitanda cha wagonjwa mahututi. Baada ya muda mfupi Marcus alipoteza maisha kwa kuonyesha blood pressure kushuka na hivyo akawa mpoteza maisha. Kwa hiyo niseme tu wazi kwamba sisi kama ndugu na kama wanafamilia tunatoa shukrani ya pekee sana kwa taasisi ya moja Jakaya Kikwete ambayo ilichukua nafasi kubwa sana kuokoa maisha Marcus, na walifanya eneo lao kwa eneo lao na masemi yao walifanya. Yaliyobaki ni yale ambayo hayazuiliki, tunaita ni vifo ambavyo hawezi kuvizuia. Kwa hiyo tuamini tu kwamba Mungu aliruhusu na Marcus amefariki. Shukrani zote tunamwachia Mwenyezi Mungu.